Asante kwa ujio wako Kisu. Niko kutafuta ni kwa sababu na matatizo. Na unajua Afrika wewe ndio linaambia kwamba Jonas ndio atakuja kwa suluhisho kwenye matatizo yangu. Na hilo swala mimi nimelifanyia kazi. Lakini Jonas haeleweki. Lakini namshangaa Jonas. Nikimuita anakuwa ni mtu ambaye kila jambo nalimwambia analikataa. Anaonekana hajali kabisa maneno nilionaambia. Nisikilize. Unajua siku zote nguvu ndio nguzo katika uwezo wako. Fanya kile ambacho kinachowezekana ili uweze kuokoa maisha yako. Maana kitu ambacho uko nacho kina nguvu sana. Na ukitaka kuja kwenye jimbo letu, na anayo uwezo wa kukuleta ni Jonas. Hivi ni kwa nini wetu yo Jonas? Mimi nahisi kwamba ameshasahau kazi yake. Kwa nini sije tu mimi mwenyewe? Alafu ameniambia sije nitumie nguvu. Na wakati fika Jonas kashanambia ana nguvu kuliko mimi. Na kanambia kwa nikifuatilia hilo swala naweza nikapoteza maisha yangu. Kwa nini mimi sikuje tu kwenye jimbo lenu hivyo hivyo? Nikajileta mwenyewe tu. Hilo liwezekana. Maana jimbo limeshachagua. Kweli jimbo limechagua. Lakini mbona mhusika ajihusishi na kazi yake? Na ikiwa ni hivyo, mimi naona bora tu mwachane na mimi. Niacheni niishi kwa amani hapa kijijini. Niache na mambo yangu. Hilo liwezekani. Maana kwenye hichi kijiji kuna mtu atakuja. Na mtu huyu ana nguvu sana. Na atakuja kupoteza. Na sisi tutapata madhara makubwa sana. Sasa sikiliza nikwambie. Ikiwa mhusika wenu atashindwa kufanya kazi yake, nitamdhibiti mimi mwenyewe. Na atalifanya kwa shari. Hapana. Usitumie nguvu zako mwenyewe. Maana nguvu zako zinaweza zikakuzuru. Kama hili swala la Jonas nalifanya nje. Najua kipi naenda kufanya. Moja ambacho nilikanda na nikajifikiria. Dada, tambua sasa hivi mimi ni mtu mzima. Na nina uwezo wa kuamua maamuzi yangu ambayo labda mwenyewe niliyoyachukua. Kwa nini tuendelea kuishi kama watoto wadogo? Unamaanisha nini? Ninachomaanisha unakijua. Na unajua ni wapi ambapo ninapopelekea. Dada, mimi nina maamuzi yangu kufanya kama mimi. Sasa naomba unisikilize. Kuhusu masuala yangu mimi na Kinigi. Kwanza leo hapa ndani ya nyumba sitaki kuyasikia. Dada, nakuheshimu. Kumbuka wewe ni mwanamke, wewe utaolewa na mimi nitaoa. Na nina uwezo hata kumleta huko ndani. Sasa ninachokuambia ni kimoja. Kaa mbali na mahusiano yangu ya mimi na Kinigi. La sivyo, utakuja kuniona mimi mchungu ndani ya nyumba hii. Kaka, mimi sitachoka kukushauri ajili ya Kinigi sababu simpendi. Umpendi? Kwani umpendi wewe utamuoa? Utamuoa na kuuliza?
Alafu kitu kingine nataka kukwambia. Kama wewe umpendi, mimi nampenda. Na kumpenda kwako wewe hainijalishi mimi hata kwa sekunde hii moja. Kaa mbali na mimi. Alafu nakumbuka kitu kimoja. Nimeshapata habari yako kwa kile Gibson. Sasa wewe pamoja na kile Gibson nitakuja kuwafumua. Afu nitajua mimi ni nani. Hivyo kapi. Yale mafuriko ambayo yalitokeaga yameharibu kila kitu. Kila kitu. Hata ule mzee Kongwa, ule mzee, usawa mzee alikuwa anajenga pale nyumba. Ya, zote zimeharibiwa. Ni mtihani kaka. Hata yule ongea ni kweli. Kweli kwa sasa inatisha. Na haya mafuriko yameleta umaskini wa hali ya juu katika kijiji chetu. Tazama hata vilima. Tangu kipindi kile mafuriko yatokee, hata mimea imeangamia. Ndio, unachoongea ni kweli kaka. Hiki kijiji labda ni kimelaaniwa au kuna nini? Mafuriko, migogoro, mambo kadha wa kadha, kede wa kede, yani nashindwa hata kuelewa ndugu yangu. Roni, mimi huwa najifikiria labda ni laana kwa sababu migogoro katika hiki kijiji haiishi. Hapana, Musa, usiseme hivyo. Mambo mengine yanatokea kwa mpango wa Mwenyezi Mungu, tusimlaumu shetani. Kwa sababu kama haya yametokea tangu zamani, mbona mafuriko yalikuwepo tu? Lakini hapa sasa imezidi kaka. Kila uchao matatizo, kila hili, kila yani usiku na mchana. Mambo hayaishi. Paka lini kaka? Hapa inatakiwa tuzoe. Maana matatizo yameumbwa sisi binadamu. Ingawa ndio hivyo lakini hapana. Sasa inabidi tuzoe. Maana matatizo yameumbwa binadamu. Ndio ingawa ndio hivyo lakini hii sasa imezidi kaka. Hii hali mimi sijani itatufikisha wapi. Kwa sababu watu wamepoteza vitu vingi sana. Kizingatia kama kwenye mashamba, mijengo. Hapa kikubwa inatakiwa tutafute kitu cha kufanya. Badili maisha. Marizeni. Salamu. Safi. Ah, nashukuru kwanza kwa kutumia hapa. Kuna kitu kimoja ambacho kimenileta hapa. Gibson pamoja na Musa. Kitu kimoja ambacho nataka kuwaonesha. Hisia ni za kwangu. Upendo ni wa kwangu. Na kila maamuzi yote ambayo ninaweza kuyafanya ni ya kwangu. Na hakuna hata kitu kimoja ambacho naweza nikakifanya kikao kinyume na maamuzi yangu mimi. Na isi kwamba mnanisikia. Naona swala hili la Kinigi mnaendelea sana kulifuatilia. Imekuwa ndo kichwa cha habari kila muda mkikutana na watu. Hivi nyinyi kama nyinyi marafiki zangu, inamaanisheni kwamba nyinyi ndio washauri wangu? Sasa naomba mkae kabisa. Mkae kabisa nje na madai. Na mkae kabisa nje na mamzi yangu. Nakuja kuongea na ndo mara ya kwanza mimi nakuja kuongea hivi. Kwa sababu nimechoka. Na sio nyinyi tu. Hadi dada yangu. Nataka kumuonesha katika hii njia lazima aache kuienda ndani. Na hisi menisikia. Nimekusikia Tambwe. Sisi kama tunakwambia haya si kwa sababu sisi tunakuchukia. Na wala si kwa sababu sisi tunataka kuingilia mambo yako. Tunafanya hivi kwa sababu sisi tunakupenda. Sisi katika hiki kijiji ni wakongwe. Na huyo Kinigi ambaye unajifanya umemzamia katika mapenzi, mwisho wa siku atakuja kutokea na kuangamiza wewe. Atakupoteza. Musa. Hivyo unajua ukongwe. Kama huo ukongwe unaoongelea, basi jua na sisi ni wakongwe katika hiki kijiji. Kabisa tena mzaliwa halisi. Na kama mimi huwa nimeenda Kigoma ni kwa sababu tu ya hali ya maisha. Na sasa hivi nimerudia. Halafu kuhusu swala la Kinigi, ninachotaka kuwaambia, kuanza kwa kwa Musa hadi kwa Gibson, kaeni mbali na hilo swala. Kwa sababu hayo ni maamuzi pekee ya moyo wangu. Na kuna hata mtu mmoja anayeweza anayekuwa na uwezo wa kuniamrisha mimi kwa jambo ambalo silipendi au kunitoa jambo ambalo mimi nalipenda. Sasa hii ni kama tahadhari tu ya mwisho. Nimekuja kuwajulisha na sijakuja hapa kuomba msaada. Kaeni mbali na haya. Sisi kina nani ambao tunaweza kuingilia mapenzi yako? Ila Tambwe ipo siku utakuja kutukumbuka sisi. Usijifanye babe, jua kuna wewe zaidi yako. Ipo siku utakuja kutukumbuka wewe. Achana naye. Yaani mtu unaongea naye jifanye yuko busy na anaenda wakati siku za mambo ya muhimu. Sisi Tambwe sijui kama ni mzima kaka. Emi nishashinda Tambwe nifanyeje? Hadi mimi nashindwa kumuelewa Tambwe. Hajui kama niko kwenye matatizo.
haelewi kama piki kijiji. I say, ono jamaa. Ila subiri nikwambie kitu. Sisi ndio rafiki zake na Tambwe. Sisi ndio kama ndugu zake. Hatupashi kukaa mbali naye. Eti kisa katuonya akakataa. Hapana. Mimi na imani Tambwe yule sio mzima. Tujaribu kufanya mambo yetu kwa kumweka mbali na Kinigi. Maana tukimterekeza Tambwe atakuja kuangamia. Hiyo ni kweli kabisa. Yule jamaa mimi nadhani tu atakuwa amerogwa, sio bure. Sio bure kaka. Unajua sijaelewa kwa nini umenitisha hapa. Alafu katika mazingira kama haya. Nimekuita hapa kwa sababu nahitaji kuzungumza na wewe. Ndio maeneo kama haya. Ndio. Usijali kwa sababu ya hilo. Wala usiwe na uoga. Kwani wewe nani? Haina maana wewe kutambua mimi nani. Na kwa nini umeniita sasa? Nimekuita kwa sababu uweze kusikia kile ambacho kimesababisha mimi kukuita wewe. Tambwe. Nafahamu na unatakiwa kuelewa kwamba wewe ni kijana mzuri. Wala una kasoro yoyote ile. Na unatakiwa kuwa na mwanamke mzuri kwenye maisha yako. Sababu yangu mimi kukuitisha sehemu kama na hii, nitaka nikushauri jambo hili. Pia kama ombi ambalo unahitaji kukuomba, na unisaidie sana. Tambwe. Kinigi ni mwanamke ambaye anafaa kuwa kwenye maisha yako. Unajua nashindwa kuelewa. Anafaa kuwa kwenye maisha yangu. Kwani hayo umeyajuaje? Ndio ujumbe tosha ambao umesababisha mimi kukuitisha sehemu kama hii. Ngoja nikwambie jambo. Kinigi ni mwanamke mzuri sana. Na kwenye hichi kijiji sijawahi kumpenda mwanamke zaidi yake. Lakini sijaelewa. Kinigi anashindwa kabisa kunikabidhi moyo wake. Lakini historia ambazo nazidi kuzisikia nashindwa kuelewa. Tambwe, hakuna binadamu asiyekuwa na historia. Na ili kumpata mwanamke ambaye unamhitaji kwenye maisha yako, kuna vipengele ambavyo unatakiwa kuvipitia. Tambo. Natambua kwa ambacho tunashindwa kuelewa. Watu kuwa marafiki mpaka kuelekea kuwa mandugu ni kwa sababu kuna kuwepo maelewano, makubaliano kwa kile ambacho kinachotendeka. Tunajiunganisha sisi wenyewe, tunakiweka sehemu moja. Ila anashindwa kuelewa. Tambwe
kwa nini anashindwa kutuelewa wakati sisi ndio ndugu zake? Gibson, unachoongea ni ukweli. Unajua Benjamin, hakuna kitu ambacho atamwambia Tambwe kuhusu Kinigi. Tushajitahidi iwezekanayo yote. Lakini wapi? Unajua mnashindwa kuelewa kitu kimoja. Tambwe si mtoto mdogo. Anajua kile anachokifanya. Benjamin, acha utoto ndugu yangu. Kwani asiyejua kwamba Kinigi ni mchawi nani? Au ni kwa sababu hujawahi kukutana naye ukamwona live? Sasa kwa nini kufuatilia maisha ya mtu? Lakini tambueni kila mmoja na maisha yake. Yale ni maisha yake ambayo ameachagua mwenyewe. Mimi sitokubali kuona Tambwe anapendana Kinigi kwa sababu Kinigi ni mchawi. Na tutakuhakikishia kwamba tunastafuta mbinu mbadala ili kumhakikishia Tambwe kama Kinigi ni mchawi na hawaza kawa naye kimapenzi. Lakini tambueni kwamba hicho kitu mnachokitengeneza kitakuja kuwaponza. Karibu Haris. Marahaba Rumi ni kwangu. Ndio. Hata mimi mwenyewe kama vetu nafanya mawazo ni kwa hata nimeweza kujiandaa nifika kuja nyumbani huko. Mungu. Siku mbili hizi zinakwisha bila uje nyumbani kuniona. Alafu leo kwa sababu nakuja hapa nyumbani kwenu eti unataka kuja kuniona. Hapana dada yangu, ni maisha tu. Hivi umekuja karibu ndani tukae tuweze kuongea. Hapana, mimi sikuja kukaa hapa. Ila kuna jambo linalonileta hapa. Kuna kitu ambacho nakikumbuka. Kuna plani ambayo tunamtumeza kupanga sisi. Plani? Plani gani? Unajua kuna kitu ambacho tunahitaji ukifanya kinaweza ikamzilisha Tambwe kwamba Kinigi ni mchawi. Hiyo ndio njia ambayo tumeona tuitumie ili Tambwe apate uhakika. Da. Maneno yako nimeyapenda sana. Yaani na ndio maana nahitaji ukaribu wako kwetu. Sina mengi ya kusema. Nimekusupport. Wewe tu nitoa. Kwa nini unapenda kunifuatilia? Nitakuua.